mambo ya Kingpin ya Lunyanza, Raila Amolo Odinga alianza kuwa na miaka ngapi? 50. Babu Wino ameanza kuwa na miaka ngapi? Na mwenye macho ambaye utazama, kama wewe ni mwanasiasa mzuri kama Babu Wino, unapiga siasa yako unaingia kwa nyumba, watu wanaongea kukuhusu. So saa hii watu wote wameungana, atuwagene si mtu moja tu peke yake, mtu mdogo Babu Wino, mtu moja tu peke yake. Tuko na wabunge wangapi ODM? Which means mujitumi, mujitume. Waambie mwezi malizia, mujitume. Oh, mara babu ni mdogo, afai kuvaa kiatu ya Raila Amolo Odinga. Oh, hata kama kiatu longi ya baba yako ni kubwa, unaweza chukua longi ya baba yako uvae, uchukue kamba ufunge nayo, hata kama ni kubwa lakini imeficha Kiswahili nasema uchi yako. Which means hata kama kiatu ni kama kiatu ya Raila Odinga ni kubwa, ni kubwa aje, vaa babu, chukua vaa, nafasi yenye imebaki weka nguo, watu utembea nayo. So tuwaje kudanganyana bwana. Babu Wino, venye umeanza hivyo usirudi nyuma. Ni watu wanakupigania, ni watu wanakupigania, sio wewe. Hata mimi ningekuwa wewe usijui Museveni, Museveni niwaachie ndadila. Yawa babu, usiongee, kuna watu nyuma yako, wewe usiongee. Ukiongea kidogo unagongwa kichwa unaenda chini. Ukiongea kidogo unagongwa kichwa unarudi chini. Yawa bwana, kama wewe ni mwanaume, mwanaume anazaliwa siku moja, anakufa siku moja. Kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. So tumia chansi yako kama bado nafasi iko. Homa Bay, mimi naenda Homa Bay penye pesa inalala. Si wacha tu niongee mambo ya pesa peke yake. Oh, pesa, wacha tu niongee mambo ya pesa.